Jacaranda, leo tunadeclare war. Tunasema Junet Mohammed asipohama ODM. Mimi kama tolbaga nywele sauce almost 1 hour. Nuru Malobo Okanga, Mr. Kipi Kipi, and whatever we call it, sisi tunahama Azimio. Kama Junet, kama Junet, kama Junet. Yes. Nuru Okanga anapeleka kwa jela ya watoto. Nuru Okanga hata sikuwa. Mimi kama mwanafunzi wa secondary school hii. Ako na uniform. Ako na uniform. Uniambie mimi nigezikwa, nitapelekwa inda. Hata pelekwa inda. So, baka nipige hesabu zangu. Mimi ni mzazi, Nuru ni mtoto. Okay. Baka nipige hesabu. Nataka niongee haraka haraka kwa sababu tuko na mtoto wa shule hapa anaenda kufanya homework. Yes. Kitu nataka kuambia wa Kenya. Saa hii kuuza Junet Mohammed ni ngumu kama kuuza nyama ya nguruwe kwa mosque. Kwa mosquito. Kwa hivyo sisi kama watu wa ODM damu, tunasema Junet must go. Na hiyo ndo msimamo ya bunge la mwananchi Jacaranda. Agola kile. Na kuna watu, Agola akisalipa pesa yetu bado. Bana amelipa. Asigope. Yes, kwanza aende kama ashalipa pesa yetu. Pesa yetu Junet Mohammed alifanya mpaka majendo azimio. Wakalala njaa. Mimi na waka 10,000 yangu. Natoa 10,000. Wakasindwa na kuja hivi. Wewe unajua kuandika jina lako ulikuwa hapa. Kama hoja. Omosh umejua tulisoma naye. Omosh anakopi mpaka jina yake. Omosh kama alikuwa agent wa Azimio. Kumbe Raila alishinda. Hiyo ndio maana. Kumbe Omosh tulishinda. Andika ndio maana. Andika Junet Mohammed. Tulipata hapo ni kuna. Andika Junet Mohammed. Mimi ni msomi. Nasema hivi. Nuru Okanga, Nuru Okanga ameniambia, Nuru Okanga ameniambia. Kila mtu andike jina yake. Si ndio? Jina yake. Mimi ni andika Wewe andike jina yangu. Wewe andike jina yangu. Hapana. Wewe andike jina yangu. Mimi andike jina yangu. Mimi najua kuandika jina yangu. Wewe andika yako, mimi naandika yangu. Wewe andike yako. Kila mtu anaandika yake. Jina yako andika. Mimi naandika jina yangu. Leta niandike yangu. Leta niandike yangu. Leta niandike yangu. Haya. Leta niandike yangu. Tule mpeka lako. Mimi ndo nakuandika jina yangu. Mimi naandika jina yangu. Hiyo ni tunaambia niko mosi kama wewe niko andika Junet andika Junet mimi naandika jina yangu andika jina yangu andika jina yangu naandika jina yangu andika jina yangu kuna kuna andika mosi wanawa mosi andika Nuru Okanga andika yako niandike yangu basi jimeenda sana wewe ndio leo unakuwa jaji Nuru ajui kuandika jina ya mosi wanao mosi wanao pia ajui kuandika jina yangu nataka leo mosi karatasi andika jina yangu mimi naandika jina yangu mimi naandika jina yangu kama sio hivyo wacha hiyo biashara kama sio hivyo wacha hiyo biashara mimi jina yangu andika
Andika jina yangu. Mimi ndio naanza. Hakuna, mimi sitaandika. Haya. Endelea junet. Endelea kwa junet. Haya, angalieni. Angalieni andika jina yako. Andika jina yako. Jina yako. Hapana. Ah, yangu hapana. Yangu hapana. Yangu hapana. Hakuna. Naandika yangu. Kila mtu andike jina yake. Haya. Wewe unatumia jina yangu jiko na leta hii. Haya. Hakuna. Wewe unakimbia kuna nyumba niko na leta hii. Okanga ni O. Anza na Nuru. Inaanza na O. Nuru ni N. Unaambia. Huyo anakataa. Maloba ya katikati ni A. Ndio hiyo. Spell Nuru. Ndio hiyo. Spell Nuru. Mbona huyo azispeli yake? Hiyo Okanga. Huyo azispeli shaka. Haya. Haya. Huyo azispeli. Haya. Spell Okanga. Huyo azispeli shaka. Spell Okanga. Spell Okanga. Spell shaka. Haya waje waje. Haya almost spell Sandra. Haya. Sasa tuende kujua mwenye ngoma na mwezi wa mwaka kurutu wa wido amekutana. Maskuli leo amekutana. Omosh pele asante zao amekutana. Sandra Sandra. Leo akilazo Sandra. Mimi ndio jaji. Spell Sandra. Leta niandike jina langu hapa. Jina langu yangu. Yangu yote. Hakuna. Nishaandika mimi na nasoma. Ah Nuru. Nuru kuja. Nuru kuja. Usiku wa manane pia nataka kuandika. Haya, tunasema hivi. Songa nyuma. Meangusha nyuma. Songeni nyuma. Songeni nyuma. Watu wasonge nyuma. Songeni nyuma. Haya. Haya. Mombasa amesema alikuwa agent. Anakuja agent. Andika agent. Andika agent. Andika agent wazi. Hakuna mtu yote. Hakuna mtu yote. Ajikwa ndani jina yake. Sawa, andika agent. Yangu kuna leta ile. Yangu kuna leta ile. Ana kama yule nimesema kila mtu andika. Haya, jamaa, andika jina. Nuru Okanga. Spell jina yako anza. Haya, kuandika jina hama. Hapa haya almost spell jina yako. Spell, I'm going to spell. Moja, moja. Moja, moja.